What's up guys, this is All Network. I'm Angel Onjiko, niko hapa na Thee Pluto. And Thee Pluto, nikuulize, umesikia hiyo story ya Caroline Kangogo? Oh, the killer cop. Yeah, the killer cop. Yeah, sure. Yeah, so like, why do you think like alienda akaua watu wawili? Like, why would someone do that? And you are a cop. No, inasemekana ni ex-lovers. Yeah. Just sisi hatujui kwa sababu wote they are both dead. Hatuwezi jua what happened. So leo asubuhi amepatikana kama amejiua akiwa kwao nyumbani, you know, kwa choo ya wazazi wake huko Ushago. You know, maybe she thought by committing suicide at her parents' house, ingekuwa peaceful ndo maiti yake isitafute. Unajua, you never know. Hizi vitu ni ngumu. Maybe she thought it's the best place maybe to die. Die at home. Lakini mimi naweza sema hii mambo ya wasee ku date wenye wako kwa wanafanya kazi pamoja hawafai. Shida ni na sasa kama wasee wanapendana, unajua hiyo ni shida. Ni mseme wati wasi date, lakini unajua wana nini huko nyuma ya tent. There is no way watu watakuwa kwa kambi ya jeshi. Kuna tuseme kuna dem, kuna boy, kuna zile ma dry spell mani, mlisema wasidate, lakini unajua vitu zita happen chini ya maji. Sasa I don't think hata kusema ati wasidate ni solution ama nini. Me thinking ni kitu, it is personal. Unaget, these are personal issue. See, it's not a law ati unaweza kuja iweke na wasee wa implement. Because hata gava iseme ati uspende huyu msee na unampenda, there is nothing that you can do. You cannot control feelings because of the government. True. But it's good waeke. Unajua, when there are measures, unajua unasemanga sometimes rules are made to be broken. But it is always good when rules are there. Ni vizuri waseme wasidate, at least haiwezi maliza, but it will control. Na sasa wakisema hivyo wenye wana date tayari ama wenye washaoana wafanye nini? Hawezi washaoana, wao waendelee na maisha. Sasa tunasema wenye sasa hawajaanza wasianze. Wenye hawajaanza wasianze. Na kama wewe tuseme ulikuwa na crush wako kutoka mkiwa sijui primary, mmepatana na yeye kwa kambi na unde alikuwa dream girl wako. Sasa usimuoe. Sasa hapo ni penye tunasemanga unasikiza roho yako. Sasa hapo tukisema usikiza gava. Tuseme hizi vitu tuachie tu Mungu. Tuachie tu Mungu. Yeah, alafu sasa you see, because now she has killed herself. Do you feel like before hata anzi hiyo mission ya kukill wale the two men that she killed, alikuwa anajua at the end she's going to kill herself? You know one thing, the woman was not given a chance to express herself. So hakuna mahali, sijui America hajarecord video yote akisema why she was committing those killings. Ndio, hakuna kitu tumeona so far. So sometimes we can even overjudge the woman. Okay, hakufanya vizuri. I'm not supporting her totally. But maybe she had her own reasons to do that. We never heard from her side. Lakini ukiona ikifika mahali msi ana commit killings, it must have been maybe even tough from her side and pia on the other side of wenye pia aliua. So hizi ni zile vitu juu, because we do not know na DCI si ati imemalizia nini investigations. Hii ni ile cannot conclude niseme hivi na hivi, but acha watu wako wanafanya kambi wasidate. Wow, okay. Na sasa because ameacha watoto, imagine ameacha watoto na watoto wake ni wadogo. Do you feel like alifeel hiyo ugumu ya like alikuwa na hiyo heaviness akijiua because she knew like yo my kids are going to be left without a mother. She must have the heaviness because unaona alikuwa anajua liwe liwalo akishikwa. First of all umecommit murder. Na tena si hako ameua msemoza, walikuwa wase wawili alikuwa ameua. So definitely alikuwa anajua hii ni kesi anaenda anaenda jela for life. I don't know whether these days but watu wanaangiwa. Waliacha, si ndio? But alikuwa anajua hiyo that's a criminal offense. Na hiyo unaenda jela huko utoki ni for life. Sasa maybe akaona aende atesekee jela kwa na watoto, maybe akaona tu andange. Yeah, unajua Sonko came out and he was saying that we should not even blame her because he's like some men drive women to do these things. So he's like huyo mama maybe alikuwa so much heartbroken or the men did something to her and he come drive to do that. What do you think about that? Yeah, that's why I'm saying we never had her side of the story before she died. Unajua tungekuwa tumesikia side yake story, tungeweza kufanya comparison, to compare. But we don't know, we are still in the dark. Until maybe DCI wamalize uchunguzi. Na sasa because now amejiua, wewe unafikiria ni kama ilikuwa ni mental, alikuwa depressed, alikuwa na mental issue ama what do you think? Acha tuseme zote. Because when it come ikifika point unauana. Alafu unajua mimi sometimes naonanga kama ni
Unajua, when you have a gun at your disposal, uko tu nayo hapa. I think pia wase wakipelekwa training, eh. Ikiwa tu si kijiko, hii simu iko bro. Hii ni gun. Unajua hasira kidogo, naweza kama mimi ni mse temperamental, naweza chukua na nikushoot. Na maybe I never even intended to do that. So sometimes I also feel ni personal. Something that si kitu wewe mwenyewe una. Ni kama devil tu anakuingililia tu. So unajua kwanza first of all yeye alikuwa sniper. Like alikuwa trained to shoot and kill. Yeah. So do you feel like pia yo ili alikuwa amefikiria kuhusu kuwa wa safe for some because time. One thing, yeah. Unajua alikuwa dangerous kwa sababu hakuna mlio ilikuwa inasikikana. Yeah. Probably maybe she was using a silencer. Wewe mimi ni kwa movie ni. Tutafutwa. Probably labda alikuwa anatumia silencer, I don't know, but mina feel pia wasi wakipendana juu si ati ni askari pekee wanaweza uana. Si ati wasi wengine uana. Azi ni wasikuwa toxic kwa mapenzi manze. Watu wapendane kidogo, si sana. Watu wapendane kidogo. Ati si sana. Sasa kwani kukona limiti ya mapenzi. Hey, kuna venye msia anaweza kupenda alafu muacha manze. Aone ana life. Akuwe obsessed. Akuje aone akuwe na ajiuwe. Si, hizi vitu ziko common, especially western. Ukivyo, ziko common, nasikia msia liua. Bibi yake akaua mtoi na akajishoot. Kwa sababu labda bibi alimcheza, ukipenda usipende sana. Apenda kidogo tu. Na sasa unajua tena vitu watu wanasema because alikuwa amekosana na bwana yake ya. Na bwana yake pia ni cop. So watu wanasema ati bwana yake it was due to infidelity ndio maana waliachana yeye na bwana yake. Do you feel like oh man wenye alienda akadate tena? Acha nikuulize swali. Nipendane na Karau saa hizi. Alafu ni chiton na huyo Karau. Mimi ndapotea Kenya bro. Utapotea. Nipendane na Karau alafu ni chiton na ajue. Mimi na kona gun. Na tunaishi nyumba moja. Atakukuta. Acha niende tizeni nikaaso. Why? So the reason why walechana na bwana yake ni joint fidelity. Do you feel aliwa hawa wazee because they cheated on her? Uwezi jua. Atujui side yake ya story. Acha tusisi. Tusiseme na atujui. Tungoje investigation. Yeah, sure. Well, okay, you've heard from Thee Pluto. And I'd like to know your thoughts down in the comment section below. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. As always, giving up should never be an option. Bye.